There is power in the name of Jesus. Welcome to the Enduring Word of God by Reverend Gabriel Githiaka of Christ's Fellowship Ministries. There is power in the name. This program brings you the Word in its pure form, the Word that is able to change and transform your life. Break every chain. Woo! To break every chain. Be blessed as you listen. Break every chain. Welcome to the program, The Dwelling Word of God. My name is Pastor Sammy Bogo of Christ Fellowship Ministries and Reverend Gabriel Githiaka. Today, the message is coming to you on the topic, Understanding Faith. Now, the scripture says in the book of Hebrews chapter 11 in verse 6, it is without faith, it is impossible to please God. That means you need to understand faith so that you can live a life of pleasing God. It is my prayer that as the man of God, Reverend Gabriel, will be sharing this word, you desire to know the tips on how you need to grow your faith or even to understand it so that you can be a complete man of God or woman of God who is going to please God in all endeavors of life. God bless you so much as you watch the program, and may God bless you. I want to bring for you the word of God, and I want us to go to the book of Hebrews chapter number 10 verse 32. But recall the former days in which, after you were illuminated, you endured a great struggle with the sufferings, partly while you were made a spectacle both by reproaches and tribulations, and partly while you became companions of those who were so treated. Verse 34. For you had compassion on me in my chains, and joyfully accepted the plundering of your goods, knowing that you have a better and an enduring possession for yourselves in heaven. Therefore, do not cast away your confidence, which has a great reward. For you have need of endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise. For yet a little while, and he who is coming will come and will not tarry. Now the just shall live by faith. But if anyone draws back, my soul has no pleasure in him. We are not of those who draw back to perdition, but of those who believe to the saving of the soul. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Yeah, neno hili ambalo tumelisoma ni neno ambalo linatukumbusha vile ambavyo tulivyookoka na vile maisha yetu ilivyokuwa. Na ninajua ya kwamba each and every one of us tulipookoka tulikuwa watu ambao walikuwa so committed, maana tulitoka katika maisha ya giza, tukaingia maisha ya nuru, na tukawa watu ambao wanampenda Mungu. Na hivyo ndivyo mwandishi wa kitabu cha Waebrania anawakumbusha wale aliokuwa anawaandikia, na anatukumbusha sisi ya kwamba tulivumilia hata mateso. Tulijitambulisha na wale ambao walikuwa wanapitia thiki. Praise the name of the Lord. Na pia natuambia, we should not cast away that confidence and that same desire that we had from the beginning. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna thawabu ambayo inakuja. Bwana asifiwe sana. Na pia tunakumbusha ya kwamba, yet a little while, and the Lord is going to come. We should not lose hope. Hallelujah. And then we are told and we are reminded, for the just shall live by faith. Wenye haki wataishi kwa imani.
neno ambalo lilinenewa na Mungu kwa nabii Habakuku. Maana Habakuku alifika mahali akauliza Mungu maswali. Akamuliza kwa nini waovu wananawili. Lakini wakati Mungu alipomjibu, alimwambia ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Na leo ningetaka tuelewe maneno ya imani. Praise the name of the Lord. So nawaletea ujumbe, understanding faith. Kuelewa imani. Maana tusipoelewa imani ni nini, hatutaelewa maana ya wenye haki kuishi kwa imani. Praise the name of the Lord. Na katika hali ya kutafsiri imani, niliangalia katika dictionary. Na definition ya neno imani ni faith is complete trust or confidence in someone or something. Complete trust or confidence in someone or something. Another definition is faith is strong belief in the doctrine of a religion based on spiritual conviction rather than proof. Na pia Biblia imetafsiri imani ni nini? Waibrania 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi ya kwamba, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo tunayo yatarajia, na pia ni ushahidi wa mambo ambayo hayaonekani. That is the meaning of faith. It is having complete trust and confidence on somebody or on something. And the biblical definition is the substance ama ni uhakika. Wengine wanasema kwamba ni title deed ama the realization ya mambo ambayo unatarajia. Praise the name of the Lord. Ya kwamba tuko katika mwezi wa saba, na lazima ukue na imani ya kwamba utauona mwisho wa mwaka huu. Kwa sababu gani? Kuna watu hawana uhakika hata mambo ya kesho. Bwana asifiwe sana. Hawana uhakika ya kwamba watafika mwisho wa mwezi huu. And Biblia inasema ya kwamba hii imani ni moja wapo ya jambo lazima uwe nalo, ndio uwe mtu ambaye anaishi maisha inayompendeza Mungu. Verse number 6 katika kitabu hicho cha Waebrania, Biblia inasema, na bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu. Hallelujah. Bila kuwa na imani ni vigumu kumpendeza Mungu. Maana yeyote ajaye kwake Mungu lazima aamini ya kwamba yupo, na kwamba yeye huwazawadi wanaomtafuta kwa bidii. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tunaongea kuhusu ndio umpendeze Mungu. Na najua kila mmoja wetu tuko na shauku ya kwamba maisha tunayo yaishi, tunapenda tumpendeze Mungu. Na nataka kukuambia kitu moja lazima ukue nayo. Lazima ukue na imani. Hallelujah. Kuna mmoja ambaye alimpendeza Mungu. Alikuwa anaitwa Enoko. Unampata katika mstari wa 5. Biblia inasema ya kwamba, by faith Enoch was taken away so that he did not see death, and was not found because God had taken him. For before he was taken, he had this testimony: he pleased God. Hallelujah. Inamaanisha kwamba
alikuwa na imani. Na hiyo imani yake ilimpendeza Mungu. Na katika hali ya kumpendeza Mungu, Biblia inasema kwamba hakufa, Mungu alimshukua. Tunaye mwingine alikuwa anaitwa Nuhu. Nuhu aliishi katika kizazi kilichokuwa kiovu. Na Biblia inasema kwamba Mungu akamwangalia Nuhu na akaona ya kwamba anampendeza katika mienendo yake na katika matendo yake, akapata kibali. Haleluya. Na alipopata kibali, Biblia inasema alikuja na akamfunulia kwamba amefika mwisho na kizazi na nataka kukiangamiza, lakini akamwambia, kwa sababu umenipendeza, kwa sababu uko na imani ndani yangu, wewe utaangamia. Jitayarishe, tayarisha zamina. Praise the name of the Lord. Ukishamaliza na kuja kuangamiza. Haleluya. Na kupitia kuwa na imani, Nuhu akapata kuiokoa jamii yake. Praise the name of the Lord. Ibrahimu ambaye ndiye baba yetu wa imani na tunamjua sana. Haleluya. He was a man of faith. He walked in faith. At the end of the day, God called him a friend. He became the friend of God because he was a man of faith. Hallelujah. Yusufu pia alikuwa kijana wa imani. Akaamua hata kama vijana wenzake walitembea katika njia za uovu, akasema mimi namuamini Mungu, namuogopa Mungu, sitajihusisha na uovu. Na kupitia kuwa na imani na Mungu, hata kama alipitia mambo mazito, alijipata amepangiwa kuuawa, alijipata ameuzwa kama mtumwa, alijipata amewekelewa mambo na yule mke wa mwajiri wake, akajipata korokoroni, lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu alitembea na yeye. Haleluya. Praise the name of the Lord. Haijalishi mahali alipotupwa, lakini Mungu alitembea na yeye. Na siku moja ikafika, Mungu alimtoa pale kwa ile gereza, akamuinua, akawa mmoja wa wale viongozi wakuu katika nchi ya Misri. Sina muda wa kuwaelezea kuhusu Joshua na Caleb ambao walikuwa na imani ndani ya Mungu, na wakawa ndio wawili tu katika kizazi kilichotoka nchi ya Misri kilichokuwa na zaidi ya miaka 20, wakawa ndio tu wao walioingia katika nchi ya ahadi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wao walikuwa na imani ndani yake Mungu. Praise the name of the Lord. Na katika hali ya kuwa na ile imani, wakampendeza Mungu. Nini nahitajika kwako? Na nini nahitajika kwangu? Biblia inasema yeyote ajaye kwake lazima aamini ya kwamba Mungu yuko. Lazima wewe ambaye ulikubali Kristo uamini huyu Mungu si ni Mungu wa ukweli. Haleluya. Na yupo. Na pia uelewe ya kwamba ni Mungu ambaye ako na karakta yake. The Bible says, he was a rewarder of those who diligently seek him. Hallelujah. Najua tunaishi nyakati ambazo the fear of God haiko hata kwa kanisa. Unakuta watu wanaishi ni kama Mungu haoni. Wanafikiri usiku wakijificha, Mungu haoni. Wokovu wetu ni wokovu wa Jumapili, lakini kutoka Monday mpaka Saturday twafanya yale ambayo twataka. Nataka kuambia ya kwamba lazima ujue Mungu yuko. Na Mungu yuko kila mahali. Na hakuna mahali unaweza ukajificha kutoka kwake Mungu. Daudi alielewa hiyo. Na akasema kwamba hata niende wapi, I cannot hide from your face. Hallelujah. Hata kama nikienda kwa shimo ile refu sana, mahali pale, mahali ambapo kuna giza zaidi, wewe kugiza ni mwangaza kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo inamaanisha kwamba lazima tujue Mungu yuko, na yuko kila mahali, na huyu Mungu ni Mungu.
praise the name of the Lord. Pia ni Mungu ambaye hutenda. Ako na nguvu na uwezo wa kutenda. Na ni Mungu pia ambaye he punishes. The Bible says he is like a consuming fire. Kwa hivyo ukikuja upande wake mbaya, utajipata mahali pabaya. Whatever he says that we do, if we obey, we are going to be rewarded. Hallelujah. He's a God who tells us that we pray always. So if you pray, hallelujah, there is something that he is going to do for us. And I want to tell us, my sisters and my brothers, ufahamu wetu kwake Mungu ndio una determine how our faith is. Tunapomjua ama kumfahamu Mungu kwetu ndiko kuna determine imani yetu itakuwa namna gani. Kenda katika kitabu cha Waebrania, nataka tuende pale sura ya sita. Biblia inasema hivi, but beloved, we are confident of better things concerning you. Yes, things that accompany salvation, though we speak in this manner. For God is just to forget your work and labor of love which you have shown towards his name, in that you have ministered to the saints and do minister. And we desire that each one of you show the same diligence to the full assurance of hope until the end, that you do not become sluggish, but imitate those who through faith and patience inherit the promises. Neno la Mungu linatuelezea, linatuambia ya kwamba kuna mambo mazuri na tuko na uhakika wa mambo haya. Tuko na imani na tuna uhakika wa mambo haya ya kwamba kuna mambo mazuri inayoadamana na wokovu, na kwamba Mungu wetu ambaye tuko na imani ndani yake si mdhalimu akasahau kazi yako. Hallelujah. Kazi ambayo umemfanyia, na pia bidii yako ya upendo ambayo umeonyesha katika hali ya kulipenda jina lake. Bwana asifiwe sana. Na unahimizwa kwa imani ya kwamba uendelee kufanya hivyo. Uendelee na ile bidii paka mwisho. Sio ya kwamba unafika mahali ulikuwa moto, ulipenda Mungu, lakini kwa sababu moja ama nyingine, labda ulikwazwa, unadidimia, unarudi nyuma. Neno la Mungu linakutia moyo wakati ya kwamba uendelee na ile bidii. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwishowe ukiiga wale ambao walivumilia, walipokea ahadi za Bwana. Na wewe ukitia bidii na usiwe mvivu, usiwe sluggish, utakuwa mmoja wa wale ambao watarithi ahadi zake Bwana. Lakini kuna kuvumilia. Praise the name of the Lord. So want to tell us ya kwamba lazima tuamini Mungu. Hallelujah. Lazima tuamini kwamba Mungu ako na mpango mzuri juu yetu. Hallelujah. Mungu pia yupatikana na wale wanaomtafuta kwa bidii. Mungu pia hujibu maombi. Kwa hivyo usishoke na kuomba. Hallelujah. Usishoke. Endelea, kwa sababu Mungu wetu anajibu maombi. Na yeye ndiye huchagua wakati wa kuyajibu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa wewe ni mgonjwa. Elewa Mungu wako na uwe na imani ya kwamba Mungu anaponya hata na magonjwa. Ndiyo sababu Biblia inasema kuna yeyote ambaye amepatwa na dhiki na aombe. Kuna yeyote ambaye ni mgonjwa na aite wazee wa kanisa. Hallelujah. Na watakapokuja watamuombea, na maombi yao ya imani itafanya yule ambaye ni mgonjwa akapata kupona. Praise the name of the Lord. Pia lazima uamini ya kwamba Mungu
kumbariki. Wakati mwingine tunasukumwa kutolea Mungu kwa sababu imani yetu hatuna imani ya kutosha. Biblia inasema, it is more blessed to give than to receive. Let me tell you, the more you give, the more you become blessed. Hallelujah. And you must believe that yeye aliyesema hivyo atakubariki ukijitoa. Hallelujah. Maana ni Mungu ambaye anaweka ahadi zake. He is a keeper. He is a promise keeping God. Hallelujah. Pia lazima ujue na uwe na imani ya kwamba He loves you. Anakupenda. Haijalishi kama watu wanakupenda au hawakupendi. By the way, upendo wa wanadamu sengine nasemaga ni bure, kwa sababu kuna mahali mwanadamu hawezi kukusaidia. Lakini upendo wa Mungu ni thabiti. Maana Mungu hakukupenda kwa sababu ya sura yako. Hata hakukupenda kwa sababu ya matendo yako mazuri. Alikupenda hata kabla wewe hujamjua. By the way, alikupanga uje. Ulijulikana na Mungu hata kabla mamako na babako hajapatana. Bwana asifiwe sana. And He planned you. And He loves you. Hallelujah. And you must know that. Don't complain that nobody loves you. God loves you. Hallelujah. And you must know that. You must also have faith in the forgiveness of God, because he's a sin forgiving God. Ya kwamba wakati ambapo tunatenda dhambi na tunakuja kwake, yeye huyatusamehe dhambi. Praise the name of the Lord. Nataka kusema this juncture, ya kwamba tukijua hivyo na tukijua Mungu, basi imani yetu iwe kwake Mungu. Imani yetu, our faith must be absolutely unto the Lord. He is the object of our faith. The Bible says in the book of 1 Corinthians, chapter number 2, mstari wa 4 na 5. Paulo anaandika anasema, and my speech and my preaching were not persuasive with persuasive words of human wisdom, but in demonstration of the Spirit and of power, that your faith should not be in the wisdom of man, but in the power of God. Ya kwamba imani yetu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Na Paulo anawaambia, sikuja kwenu maongeo yangu na mahubiri yangu hayakuwa na ile ushawishi wa wanadamu. We call it charisma. Unajua siku hizi tunafuata watu kwa sababu they are charismatic. Kwa sababu mtu anaweza ongea vizuri, tunawafuata. Lakini Paulo anasema, mimi sikuja na maneno ya ushawishi, lakini nilikuja na ile hali ya udhihirisho wa Roho na nguvu. Bwana asifiwe sana. Niposa imani yenu iwe katika nguvu za Mungu. Unajua hekima ya wanadamu ni nini? Ni ile ufahamu ulioko. People wamekuwa na kutumainia mambo na kuweka imani yao katika mambo wanayoyaona. Kuna watu wana they trust in doctors. Lakini kuna wakati madaktari wanafika mwisho. Kuna watu ambao wameamini pesa sana. Lakini ndugu yangu na dadangu, ninakuambia amini pesa, lakini kuna wakati pesa zako zitafika mwisho. Hata ukiwekewa pale na magunia hazitakusaidia. Acha niwaambie, kama utajiri ungekuwa unasaidia, kuna watu wangekuwa wanaishi hata siku hii ya leo. Kwa sababu gani? Walikuwa matajiri wa kupindukia, lakini ilifika wakati ambapo utajiri wao haukuwasaidia. Praise God. Kuna watu wameka imani yao kwa marafiki. Na hili ni jambo ambalo kanisa lazima tulielewe vizuri sana. Hii hali ya watu kukosa kwenda kuabudu Mungu Jumapili kwa sababu ya mikutano
Imagine how marafiki they will fail you. Hallelujah. And so Paul is encouraging the people, and he is encouraging us that our faith should be solely in the power of God, in the Lord, not in the wisdom of men. Hallelujah. Don't trust the things that you see have been made by men. Just sengine hata magari tunemeyamini sana, lakini sengine brakes in a fail. Hallelujah. Hata ndege tumeziamini sana. Iyo ndiyo hekima ya wanadamu, but they fail at some point. But when you put your faith in God, you will never be ashamed, because God will never fail you. Hallelujah. Well, praise the Lord. I believe you have been blessed by the message concerning understanding of faith. Now, in case you're there, you'd want to give your life to Jesus, I'd want you to make this prayer after me, and you'll be a child of God. You can say this prayer after me. Lord Jesus, I come to you. I am a sinner. I need your forgiveness. Please, Lord, come inside of my heart and forgive me. I surrender myself to you, and I need your forgiveness. Thank you, Lord, for coming in my heart. In Jesus' name, amen. Now, if you have made that prayer, I would want to encourage you to join a Bible-believing church. You are now a child of God. And if you need to grow in faith, fellowship with people who understand or who believe in the totality of the Bible, and your life will not be the same again. Thank you so much for watching. In case you don't want to get to us, we have our lines on the screen, and we will be happy to get back to you. And until next week, God bless you so much, and stay blessed. Amen. Thank you for watching this program. Christ Fellowship Ministries is located in Kisarian, Kajiado County, 3 kilometers from Kisarian Town along Pipeline Road. For prayers, call 0743-922675 or 0762-428921. God bless you.